ndiye mtazamaji mshindi wa katika mshindi wa kitita cha pesa shilingi milioni 11 laki 5 na 15,591 katika mchezo wa kubashiri matokeo ya mechi ya katikati ya wiki ya kampuni ya Sportpesa. Musyoki ambaye ni afisa wa kaunti ya usalama amekuwa akikumbwa na changamoto ya kulipia matibabu ya mkewe tangu mwaka 2015. Musyoki amewahi kushinda pesa katika mchezo wa ubashiri na sasa anaangazia kushinda kitita cha shilingi milioni 127 laki 2 na 51 683. Mchezo huo wa kubashiri katikati ya wiki unashirikisha mechi 13 na huanza na tuzo la shilingi milioni 10 huku kitita hicho kikiongezeka kila wiki iwapo hakuna atakayeshinda. Aidha, Musyoki ni mshindi wa tatu mwaka huu. Mutuku Muoka alijishindia milioni 12 mwezi Januari na Morris Vidija Muliango akashinda shilingi milioni 21 mapema mwezi huu. So mimi niliwekelea hiyo game na nikagojea matokeo. Sasa jana usiku ndio usiku niliamka usiku nikaenda kujisaidia kurudi nikakuta ka message. Kitu saa 9 ya usiku. Kuna ka message nikafungua. Ngambiwa congratulations, you are the jackpot winner. Bibi kwa sababu mara mingi walali huwa naumaumo na kuanga na shida ya mgongo. Nikamwambia hapa kuna pesa imeingia. Nikamwambia ngamwambia soma message. Akaniambia hawa ni wale watu wa committee wana kuenjoy. Nikamwambia hapana, mimi huwa nashinda na sport pesa na najua message zao. Nikamwambia kama unataka uamini pesa kidogo ngatumie kaingia kwa visi kwa simu yako. Wakati ingia kwa simu yake ndio akajua ni pesa. So nikamwambia basi sasa tulale, ukijua ngawa sisi tuko na pesa sasa hata matibabu utapata matibabu mzuri.